Anyin kobo tiony kongwan kobo chi, che igole kotatun igese. Koibwote MP nebo kuresoi not kole, bendi ngalek nywe kou ye kikangat neranik kowagen Governor Susan Kihika, ye kimite President William Ruto kacharake kolumdo oretab Kiambereria agoi Chepsir. Koik tiritinwek ye koyome kongololchi biik eng Kiptororo Sirio MP noton Alfred Mutai en serial nebo Kiptororo en betutab raini en kayumetab rabisiekab sipitali. Kataga Kavana Susan Kihika nekiketochi kainet chemolel en boiboiyet neo ako kokikochi nafas kongololchi biik kou inoni. Na leo nitaongea haraka kama machine, si ndio? Kwa sababu sitaki giza ifike kabla tufanye ile kazi tulikuja kufanya, si ndio hiyo? Na mimi nawapenda na waheshimu na nasema kwanza niseme asante kwa zile kura zote mlinipatia. Niseme pia asante from the bottom of my heart. Kwa sababu hamukuniangusha na ukweli mumenishikilia. Na musijali, hata kama kuna fitina kidogo kidogo, mimi najua sio nyinyi. Najua sio nyinyi. Na ndio maana hakuna siku nitakosa kuwafanyia kazi ati kwa sababu ya kelele ndogo ndogo ya upuzi. Ndio hiyo. So, na pia kuna kitu moja nataka niwaambie nyinyi watu wangu wa Kiptororo. Na niliwaambia nilipokuwa natembea hapa, nikaona cha ukweli kimaendeleo Kiptororo ilikuwa imebaki nyuma kiasi, si ndio? From the county, si ndio? Sasa mimi nimefanya my homework. En ngalega lak kokamwa Governor Susan Kihika kule level 4 hospital kutokinge kebebreta nebo Kiptororo. Nimefanya investigation, yani nimeangalia ward zote. Na niliwaambia the first ile project kubwa nitafanya Kiptororo ni level 4 hospital. Katesko mwakafana kule git netesita nguni kogecheng mbaret negitekin sipitali noto. Kwa hivyo nataka ni announce nikiwa hapa mjue ni shamba ninatafuta size. Say that nipate 5 eka. Kunayo wapi? Nataka eka 5. Ni mingi. Bas, well, let's go. Uko hapi kuja hapa haraka. Kuja hapa. Hawa watu, nani unaona yule mzee pale? Utachukua information.